Rais wa nchi kuvunja baraza la mawaziri, ninaunga mkono kwa sababu kwa wakati huu namna tunavyozungumza kumekuwa na kelele barabarani na mitaani ambayo imesababishwa na vijana hawa wanaitwa Gen Z, wakiwa wanamlaumu rais ya kwamba kuna mambo ambayo hajaweka sawa, na kwa hivyo ni jambo la sawa kwa bwana rais kuvunja baraza la mawaziri kisha aweze kulipanga upya. Kwa kweli mimi sijapenda vile rais amevunja mawaziri. Maana mawaziri aliwachagua. Ni kama kwa mawaziri amefanya kazi ambayo si nzuri, ni kumaanisha hata yeye rais angeresign kiti akawaacha. Maana hizi sema tu umeamka unasema mawaziri watoke. Maana mawaziri ni kumaanisha hiyo shida mawaziri amekuwa nayo imezungukia hapo kwa hiyo state house. Unaona? Naona mawaziri kuna kitu amekuwa akifanya. Kwanza wa health, watu wamekuwa wakigoma, wamekuwa wakicomplain each and every day na hakuna solution. So mimi naona personally vile amevunja hilo baraza la mawaziri, it's even more better because hizo pesa zenye alikuwa anatumia kuwalipa na hizo pesa alikuwa ameallocate kwa budget yao ya salary yao nitatumia kufanya kitu kingine ya maana. Nimefurahia sana kuvunja baraza la mawaziri na wale wote ambao walikuwa wamejishirikisha na mambo ya ufisadi. Rais Ruto awachukuliwe hatua na achague baraza jipya la mawaziri kwa heshima za wananchi ambao ni wa GMC. Hope that after doing that there are going to be some changes in the government and it's not only to please the public or to please the government but hope it's going to have an impact for the Kenyans and as the Gen Zs we accept everything. Hope the outcome is going to be good and we expect more from him. It doesn't mean he has to dissolve the cabinet. Anything that is deep, anything that concerns the public, it has to be highlighted and we have to get the clear information about everything that is taking place. Dissolving the cabinet secretaries, that's not enough. So there is more to it and there is more the government can do. Tumepata habari kwamba rais wetu amevunja cabinet yake. Habari ambazo kwamba zimetuchangamsha kwa upande mmoja kuonesha kwamba amesikiliza maneno ya vijana wanaosema kwamba hawakuridhika na yale ambayo kwamba ameyafanya pamoja na kamati yake ya bunge. Ndani yake kuna ufisadi na ufisadi ndio ulichangia mpaka kufikia kwamba kabineti ivunjwe mpaka vijana wao ni wenye kupoteza maisha. Tunamuomba si wetu atakapochagua baraza lingine awe mwangalifu sana, asichague watu ambao kwamba wana dosari za ufisadi ndani yake, wana kesi katika mahakama, hawajasafishwa na mahakama, wala wale ambao kwamba tumeza kupitisha watu ambao kwamba wanafaa kugombania vyeo kama waziri, watu kama wale asiwe ni wenye kuwachagua, awaeke kando ili apate kulinda heshima yake na apate kulinda heshima ya nchi na apate kutuchagulia baraza ambalo kwamba litaipeleka Kenya mbele na kuleta mafanikio kwa jinsi zote za wananchi wa hapa Kenya. Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.